Mimi kitu ambayo nataka kuambia baba ni moja. Aache upuzi. Aache, kwani amunisiki? Aache upuzi. Mimi sisi kitu tunataka, hakuna maneno ati watu wanaenda kukaa kwa bedroom kudiscuss about economy. Wana discuss economy ya nini? Si tunataka sava, wana kuja kutuambia ati before muonge, ati mafuta ishuke. Kwa nini ishuke? Itashuka kama umekalia hiyo kitu. Wachana na hiyo upuzi ya kutuambia hii maneno bwana. Mimi nataka kuambia Raila, na kama utaki tutakukusanyika hapa, tutaenda kuchapa Raila viboko. Tu anaanza kutuchezea, Yaani mnataka kutuambia tulikuwa tunaandamania maneno ya economy ya hii nchi. Tulikuwa tunarusha mawe juu ya economy ya hii nchi. Yeye akikalia hapo ndiye atatengeneza economy ya hii nchi. Na acha ujinga. Mimi naambia RUTO Raila, acha ujinga. Na unajua tumeanza kukasirika. Baba utaita hii maandamano mande, itakugeukia tutakunyorosha. Wacha Ufala bwana. Sisi tunataka sava ifunguliwe. Tujue ni nani alishinda. Wako busy unatuambia oh mafuta ipunguzwe. Oh sijui unga ikue 100. Hiyo ni ujinga. Hatutaki unga ikue 100, hatutaki mafuta ishuke. Kitu tunataka ni ukalia hapo ndio ukuje uteremshe hiyo unga, uteremshe hiyo mafuta. Hizo upuzi kuja hapo na kwa media. Siku zote jifanya mimi wa media. Nitakutandika. Niaje sasa? Tumekula tear gas wiki mbili hiyo yote. Unaona? Tumerushiwa paka na risasi. Alafu anataka tukukaa chini na ule conman etuanze kudiscuss. Did what are you discussing? Na anajua alishinda kura alafu anadiscuss. Baacha ujinga bwana. Mali amefikia hata pia situbebe hivyo. Mimi ndakukujia Raila, wallahi sikudanganyi. Mimi nakupenda lakini mahali unaenda sio kuzuri. Ama ni aje wanabunge? Kama ni aje wanabunge? Mimi mnataka ashughulikie maneno ya unga, maneno ya nataka ashughulikie sawa. Si hapo akikalia kiti ndio ashughulikie maneno. Sasa yeye hajakalia kiti anaanza kusema unga. Wacha upuzi bwana. Na nimekasirika Raila. Na kama Kalonzo ndiye anakupeleka hiyo direction na anakuambia maneno ya unga. Chapa hiyo Kalonzo teka toka kwende. Jo hata na kuanga tu muoga. Wapamba waliandamana mahali. Wapi? Wewe uliona mkamba akiandamana? Alikuwa anakula tear gas wapi? Wapi? Wewe unafikiria tu kwa pipeline? Unafikiria tu kwa pipeline? Wacha Ufala. Wakamba ni waoga kama Kalonzo. Hawakuandamana, si tulikuwa pipeline sisi. Sisi ndio tulikuwa. Wewe nyamaza. Oda. Mimi leo nimekasirika sana. Kama Raila ataacha ujinga kutuambia maneno ya mafuta. Yaani unakuja kutuambia ati mafuta iteremke. Hujakalia kiti. Alafu unakuja unatuambia mafuta iteremke, unge iteremke. Olekina, kama uko karibu na Raila, piga yeye fimbo. Azimie. Sababu ako na ujinga. Ai. Kwani tena mande twende maandamano alafu tena kuja aambiwa ati tukae kwa meza aanze kudiscuss maneno ya economy ya nchi. Wana discuss economy na ujakuwa rais. Wacha ujinga bwana wewe Raila wewe. Tusipatane na wewe. Ai. Ama nyinyi mnataka muendelee kuumia? Aingie. Ati muendelee kudiscussiwa hii maneno ni ya upuzi. Raila, mimi nataka kuambia Ruto. Ruto anajua anajifanya yeye ni kichwa ngumu. Na pia sisi ni vichwa ngumu kivyetu. Na niliambia Ruto tumekupangia na itakuwa mzuri kwako. Itakuwa mbaya. Wacha huyu mzungu mwenye alikuja hapa alikuwa anaitwa Nankuni ama Kuni. Anaitwa Kuni. Huyo jamaa, huyo mzungu aende kwao. Sisi hatuendangi kusolve vitu za United States. Wanakuja kusolve vitu zetu kama nani? Sisi wenyewe tutasolve vitu zetu. Hakuna haja Ruto saa hii anamangamanga US ili wamsaidie maneno ya sava. Anafikiria hatujui. Ameenda Rwanda ati wamsaidia idea vya atadili na sisi. Ambia huyo Kagame, huku ni Kenya, huku sio Rwanda.
huko kikuja na tear gas unapiga zinaisha, tunakukujia na unakimbia. Suulize maskari vile walimenya mbio. Mtu anatoka kwa gari ya maji anafungua anaacha gari anaenda. Sasa wewe unakuja kututishia. Kama Ruto kuna strategy ya kukuja, tutakuonyesha mande. Na sisi mande tutaenda maandamano. Lakini maandamano tutaenda ni mo? Si ya chakula. Kama Raila atasimama juu aanze kutuambia maneno, si umeteremke, nitampiga mawe. Hakuna maneno ya unga kuteremka. Hakuna mafuta kuteremka. Ukikalia ukiti, ndio tuambie hiyo story sasa. Mimi kama rais, sasa Raila Amolo Odinga. Mimi kama rais, nimeweka unga imekuwa 90. Nimeweka mafuta imekuwa lita moja 100. Hiyo ndio kitu tunaongelea. Lakini unakuja unaongea na bado uko Karen. Acha ujinga bwana. Ile siku natoka na mama Aida tunakuapisha unasema ai Raila Amolo Odinga. Tutajua sasa mzee unga ni football ama ni aje. Hapo ndio tutajua unga ni football. Alafu rent watu wanaonyama wako na manyumba oye. Wale wako na wana rent manyumba oye. Hiyo nyumba tutakuwa tunalipa 200. Nyumba tutakuwa tunalipa 200 kali ni zini. Tutakuwa tunalipa nyumba 200. Wacha nikuambie kitu moja. Wacha nikuambie kitu moja yenye amjui. Unajua ama landlord wengi wanachukuanga advantage sababu serikali inawafavor. Mtu anaongeza rent vile anataka. Lakini serikali ikimfinyia kidogo, haezi kuja kuongeza nyumba vile anajisikia. Hapana, lazima akuja consult na wewe. Sasa hii nyumba hata sisi tutakuwa tunalipa 200. Na kama utaki, nyumba inakuwa yangu. Kwani ni sisi? Baba ako hapo. Na nawaambia baba kichukua hii Biblia. Hai, baladi lo kibichipage. Tutadili na nyinyi. Baba kwanza mimi naomba tu Raila. Wachana na maneno ya unga, wachana na maneno ya mafuta. Kwanza tushughulikie maneno ya urais. Asante.